Kwa majina naitwa Redis Dongo Mugai, mkaaji wa eneo la Elbagon. Mimi nimekaa Elbagon kwa miaka mingi, lakini kulingana na venye Elbagon iko kwenye shida ya COVID, sababu ugonjwa umekuwa katika eneo zote la eneo lote la Kinyareti. Ningependa rais wetu wakati atakapokuwa akituongelesha siku ambayo atakuwa akitupea hotuba yake, ajaribu kuongeza angalau Nairobi na Mombasa hata Nakuru yetu iweze kufungwa, kwa sababu hawa watu hawaja kuwa serious kukabiliana na huu ugonjwa. Pia hata viongozi wetu hawaja kuwa wakituonyesha vile tunaweza kabiliana na huu ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kwanza afunge kabisa, ili watu wajue ukweli kuna ugonjwa huu wa corona, na ili watu wajue kuna shida, kwa sababu tukijifanya hata hakuna ugonjwa tutakuja kuumia sisi wenyewe. Nimeangalia vile watu wanazuia huu ugonjwa, lakini imekuwa kama ni mzaha. Lakini president akitoa wito watu wafunge hizo kaunti tatu, kwa sababu Nairobi na Mombasa na Nakuru is the biggest county zenye zinaweza sambaza huu ugonjwa kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo mimi naomba nikiwa mkaaji wa Elbagon na Nakuru County, hata hii kaunti yetu ya Nakuru ifungwe completely, ili watu waone sio mchezo, kwa sababu Nakuru kila uchao namba ya wagonjwa inaendelea kwenda juu. Kwa hivyo ni vizuri rais wetu, tunakuomba utufungie hii kaunti, ili viongozi hata nao wajipange walete misaada kwa watu, kwa sababu ugonjwa utakuja kutumaliza. Kusema ukweli, katika eneo letu la Elbagon kuvaa mask sioni vile watu wametilia mkazo. Watu wamekataa kabisa kuwea mask, kwa sababu hata saa hii tukitoka hapa nje tujiangalilie wale wako, it is about 20% kwa watu wa Elbagon wale wanavaa mask. Hao wengine wanachukua kama ni mchezo, hata akivaa anaweka kama ni mchezo tu, kama vile unaweza vaa bango ama sigara ama saa kwa mkono, yani haoni kama ni kitu ya kuzuia ugonjwa. Kwa hivyo mimi sijaona wakitilia mkazo kwa ku keep distance. Kwanza hiyo tuziweke, kwa sababu hata saa hii tukifika town hakuna mtu ana keep distance, watu wanakaa pamoja, hata unaweza kuta wengine wanakubatiana. Kwa hivyo hawajakuwa serious kuzuia huu ugonjwa wa corona, na corona wakati itakuwa ijulikane kila mtu hapo naye, ndivyo watu wataona iko serious. Wakati itaua watu watatu wa nne Elbagon, ndivyo wanataka watu watakuja kutuambia sasa Elbagon kuna corona. Kwa hivyo mimi ningeonelea Elbagon na Nakuru County kwa jumla ifungwe completely.